yanzia Mashariki ya Kati. Wapatanishi katika mzozo kati ya Israeli na kundi la wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza pamoja na wajumbe wa Hamas wamepata mafanikio makubwa kuelekea usitishaji wa vita kwenye ukanda huo. Haya yanaripotiwa leo na kituo cha habari cha Al Jazeera kinacho husishwa na serikali ya Misri wakati mazungumzo mjini Cairo yakiingia siku ya pili. Haya yanajiri wakati Ben Gaz, mkuu wa zamani wa jeshi aliyejiunga na baraza la vita la Netanyahu baada ya shambulio la Oktoba 7 akifanya ziara nchini Marekani kwa kumkaidi waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Jacob Safari na mengi zaidi. Al-Kahira inayohusishwa na idara za kijasusi za Misri ilimnukuu afisa mmoja mkuu ambaye hakutajwa jina akisema Misri inaendelea na juhudi zake za kufikia mapatano kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaoanza Machi 10 au 11. Ripoti ya kituo hicho imesema kuwa na maendeleo makubwa katika mazungumzo hayo bila ya wakilishi wa Israel. Israel haikutuma ujumbe wake katika mazungumzo hayo ya hivi karibuni mjini Cairo yanayolenga kufikia usitishaji mapigano katika ukanda wa Gaza na kubadilishana mateka wanaoshikiliwa na wapiganaji katika eneo hilo na wafungwa wa Kipalestina nchini Israel. Israel inataka orodha ya mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas kabla ya kukubali kushiriki katika mazungumzo ambayo Marekani, Misri na Qatar zimekuwa zikijaribu kuyasimamia kwa wiki kadhaa sasa. Maafisa wa Israel wanasema pia wanataka ufafanuzi kuhusu idadi ya wafungwa ambao kundi la Hamas linataka kuachiliwa kwa kila mateka atakayeachiwa huru. Haya yanajiri wakati Gantz, mpinzani mkuu wa kisiasa wa Netanyahu, akitarajiwa kukutana wiki hii na maafisa kadhaa wakuu wa serikali ya Rais Joe Biden wa Marekani, ikiwa ni pamoja na makamu wa Rais Kamala Harris, waziri wa mambo ya nje Anthony Blinken na mshauri wa masuala ya usalama katika ikulu ya White House Jake Sullivan. Afisa mmoja mkuu kutoka chama cha Netanyahu cha mrengo wa kulia cha Likud amesema kuwa Gantz hakupata idhini kutoka kwa Netanyahu ya mikutano yake nchini Marekani na kwamba Netanyahu alitoa onyo kwa Gantz na kusisitiza hatari ya kuongezeka kwa mpasuko katika uongozi wa ndani wa Israel wakati wa vita kati yake na kundi la Hamas vikiingia mwezi wa 6. Katika mkutano wake na Gantz, Harris anapanga kushinikiza kuwekwa kwa makubaliano ya muda ya kusitisha mapigano ambayo yatawezesha kuachiliwa huru kwa makundi kadhaa ya mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Hapo jana akiwa mjini Selma, Alabama nchini Marekani, Harris alisema kuwa kutokana na mateso makubwa huko Gaza, lazima kuwe na usitishaji wa mapigano mara moja kwa angalau wiki chache zijazo, na kuongeza kuwa hali hii itasaidia kuachiwa huru kwa mateka na pia kufikishwa misaada kwa mamilioni wakazi wa Gaza. Katika hatua nyingine, wizara ya afya huko Gaza inayodhibitiwa na Hamas imesema leo kuwa takriban watu 30,534 wameuawa katika vita vya ukanda huo wa Gaza. Taarifa ya wizara hiyo inasema kumekuwa na vifo 124 katika muda wa masaa 28 yaliyopita, huku watu wengine zaidi ya 71,000 wakijeruhiwa tangu kuzuka kwa vita hivyo Oktoba 7.